kitu moja president amefanya ambao ni kitu mbaya sana. Calling the KDF wakuje kwa barabara kupiga vijana wetu, watoto wetu. KDF kazi yake ni kulinda mipaka ya Kenya na usalama wa inji from external aggression. Sasa ukita KDF wakuje wapigana na vijana ambao wamebeba matawi, what are you telling them to come and do? Na mimi niseme, I don't want to politicize this thing. Lakini niseme, mimi naamini ya kwamba kama General Ogola angekuwa the chief of general staff leo, kama angekuwa wai leo, angekubali upuzi kama hii. Angekataa. Unaita jeshi kuja kwa barabara kufanya kazi gani? Let our military men stay in the barracks. Let the police maintain law and order. Let us have a conversation as a nation. Shida iko wapi? Tujue shida iko wapi. Sio kutuitia watu wakuja wapiga watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. We will resist. Asante. Asante sana. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu for protecting our country this far. Ukweli ni kwamba siku ya leo Kenya imeingia katika njia panda. Na hii njia panda imeletwa na uongozi mbaya wa serikali ya William Samoei Ruto. Na sisi kama Azimio tulimuonya, tukamueleza jinsi ya kuendesha maneno ya uongozi wa nchi. Akatupuuza. Akaelezwa na religious leaders, akamueleza bwana mahali unaenda si mahali mzuri. Akapuuza. Professional bodies wakaongea na yeye, akakataa kusikiliza. Ambassadors wakamwambia, akakataa kusikiliza. Sasa amapetana na vijana ambao they don't respect tribe, they don't respect political party, they don't respect religious divisions. Vijana ambao wanasema sisi maisha sasa mali imetufikisha, tumefika mwisho. Wazazi wetu umewatesa na sisi wenyewe unatutesa. Sasa ilianza na maneno ya finance bill. Tukamueleza, akataka kusikiza. Vijana sasa wamemfanya ameshuka kidogo. Lakini vijana wamesema hawajaridhika. Ule uovu ambao umetendwa umefanywa na hii serikali hauwezi kutekelezwa tu kwa sababu ya mtu ame step down kwa maneno ya finance bill. Vijana wanasema sasa Ruto lazima ang'oke kwa mamlaka. Sasa hapo ndio tuko. Na tukiwa pale sisi tunasema hii inji si ya William Ruto. Hii inji sio ya UDA ama Kenya Kwanza. Hii inji ni yetu sisi wote. Ile Ruto ako nayo ni serikali bandia. Ruto can keep his government, but he should give us back our country. Na hapo ndio msimamo wetu. Na tutasimama hapo. Asante.